Ndugu mwananchi. Hivi hao watu wa sensa wakija kwako wanakuhesabu, wanahesabu hesabuje? Wanakuja wanahesabu kama una kuku wangapi, una bata wangapi, unakula nini, pilau, boma, marage, nyama. Na vingine wanauliza kama unakunywaga juisi, unakunywaga nini, wanauliza kama hivyo. Na wanauliza una watu wangapi, vyoo vingapi, wapangaji wangapi, na watoto wangapi. Wakiuliza hivyo, chengine anauliza mna vyumba vingapi? Alafu anauliza vingine wanasema hivi mna wapangaji kama wangapi wangapi yani. Alafu wakitoka hapo bobo malage wanauliza mambo ya bobo malage. Alafu wanauliza bobo malage, chipsi, kuku, bata nini, wako ikoje, una viwanja, una viatu vingapi? Yaani wanachekesha. Hadi viatu wanacheke wana? Wanachekesha sana. Paka viatu wanauliza. Yaani hivyo vyakula hivyo wali marage, sio chips, yaani wanakuuliza kama umekula mara ngapi au inakuwa? Wanakuuliza umekula mara ngapi? Akikuuliza umekula mara ngapi? Alafu sijui anataka kula na wao. Mimi sielewi. Lakini wewe umeshahesabiwa. Wesha hesabio? Mimi bado, wale wajanja wale. Wao umechaguliwa wachache. Lakini watupija misporojo. Wana ndoka hapa. Tumeona hapa wanapita watatu. Wanapandisha huko chini, huko wanashusha. Alafu, wata wanani ya wesa, wanani ya tatu hesabu. Wanachukua chua, wana ndoka mina, ambia nye njoani huku mtu hesabu. Wanasema tutaki ya tutaki. Paka mtu hesabu na hela. Hai bwana, paka na hela. Kwa hiyo hii ndizi ya ngapi wewe kwa wakija kukuuliza kula? Hii ndizi naambia ndizi ya pili kabisa hii. Tangu umezaliwa? Wewe una miaka mingapi? Mimi na miaka 8. Na miaka 8. Unasoma darasa la ngapi? Darasa la pili. Shule ipi? Mengi. Mengi. Basi hebu ambie Watanzania bwana neno la mwisho. Watanzania mimi naambia watu wa sensa wana tabia mbaya. Wanachelewa kuja kuhesabu watu. Wanachelewa kuja kutuhesabu wadue tupo ngapi. Waanza kuwa wanataka kutupunguza wananchi. Kweli Basi sawa, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Nadi Sultani Salum Shabani. Bwana imeisha hiyo. Kula tano hapo. Sikiliza Story za Nyau.